Aha, mbele ya Wakenya, lakini Waswahili wanasema ada ya mja hunena lakini muungwana ni kitendo. Wana Malindi hadi leo wanalia kwamba idadi ya watu 200 kupotea, huja kanyaga guu pale kwenda kusema nao kwamba msamaha. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga alikwenda kule na akafungiwa kuingia, na wengi wakasema fadhali huyu ametukumbuka, rais hajafika. Huu uungwana wako uko wapi hapa mheshimiwa rais? Hiyo ni siasa. Pale kwenda pale kwa kiongozi wa upinzani inasaidia nini? Yeye si mjasusi, yeye si askari, yeye si daktari, hajaenda kufanya ile kazi ya kutoa miili, ameenda kufanya nini? Askari walisema pale kwa sasa ni crime scene. Ya? Wale ambao wanatakikana pale kwa sasa ni wale watu ambao wanahitajika katika hiyo shughuli. Wale watu wataenda kufanya forensic work, wale madaktari, wale wapelelezi, ndio wako pale. Wakisha maliza ile kazi, ya? Ndio tutapata nafasi, wakisha maliza ile kazi ambayo inaambatana na sehemu yao kama professionals wa hiyo field. Ndio sababu hata yule bwana aliambiwa, bwana, hapa ni kuna wenye wanakubaliwa kuja hapa kwa sasa. Lakini tumezoea kama wa Kenya, kila jambo siasa. Oh, unajua sasa mimi nimekuja hapa. Kama huna ya kufanya pale, unaenda kufanya nini? You know? Kwa sasa mimi nimechukua nafasi yangu, nimetuma kila mtu. Waziri wangu ambaye ni wa usalama ako pale, every 2-3 days he's there. Lakini pia wote wanapenda make sure pale mambo ya hayo yote yatakuwa yamemalizika, the place has been declared it's no longer a crime scene, I will go to Malindi.